mifuko ya mtu binafsi tuambiwe tu. Maana tunalipa ushuru wetu usiku na mchana. Hii ushuru tunalipa, tunataka tuelezewe inafanya kazi gani, imetumika namna gani, imefanya hivi ambapo kila Mkenya anakatwa hata peremenda anakatwa. Maisha imekuwa kali. Kila mtu wa UDA analia, kila mtu wa hata alipikia chagoya analia, na hili hali hii mko tu kwa ofisi, unajienjoy, unaweka matrip za kwenda nje kali kali, mnataka kukula vinono vinono, na wale watu ambayo walimweka kwenye ofisi hamuwakumbuki. 2027 ingawapo Mungu atatupatia uhai tufika pale, mtahitaji kura kutoka kwetu tena. Especially mimi niko hapa Eloa Savana UDA. Wanasemanga wewe hata ufai kuwa huku, wewe ni mtu wa UDA, toka hapa. Sasa mimi mkubwa wa mahasa la UDA nilikupigia kura William Samei Ruto mkiwa na Kashagwa, governor akiwa Sakaja. Mnafanya nini kwa ofisi? Zile ahadi zenye mmeahidi watu zote, mama mboga, bodaboda, sijui ni nani na nani hasla, zimefika wapi? Mimi nataka nikuambie Mr. President William Samoei Ruto, vijana wengi hawana kazi. Mimi hata usinipee kazi, lakini angalia vijana wenye wametoka shule saa hii. Hakuna haja mtoto amalize shule apigwe risasi amechukua kitu ya mtu. Hakuna haja amalize shule msichana apange line kwa street, unamtuma Dubai aenda osha umbwa. Hakuna haja. Fungua account zao, waambie waende wakopeshwe mikopo, wachane kuchukua pesa. Kashagu akiweka pesa kwa mfuko, wewe unafurahia. Ani Waikuru akiweka pesa kwa mfuko, unafurahia. Hata mimi nikiwa tu president, naweza sema kila mtu aende aone chief wake, ampeange 1,000 for free. Maana hii ushuru tuko 146 million, ya Mkenya wengi akitoa tu shilingi moja moja, hii ni pesa ngapi? Per hour, per minute, per 5 years, per 10 years, ambapo wewe unataka kuenda 10 years. Fikiria hiyo maneno. Nikimalizia nikisema hii, maisha rudisha chini. Number 2, trip punguza. Mambo ya kuenda nje punguza tafadhali. Mambo ya kuahidi watu nitatenga bilioni 50, nitafanya hivi, nitaondoa hii, wachana naye. Ndio maana watu wanaangalia hivyo wanachanganyikiwa. Hata sasa hivi watu wengine wanachiongelesha kwa barabara wenyewe. Sitaenda sana kwa sababu kuna wenzangu hapa wanaweza changia kidogo, lakini mimi nililia sana. Maisha shukisha chini. Asante sana Ruto, amesikia.